sare. Haya, barabara kabisa. Mchumani Felix Onyango, nambari 16 ambaye anacheza nambari 2 Victor Onyango. Tony kuelekea upande wa kushoto ama kulia, kushoto. Analeta pangwa mlinda lango, inapangwa bado na nani. Jaribu kucheza Ngware anakataa, mtu anapigwa kiatu, referee anasema tupime. Namuona biharusi shabiki 001 twende kazi. Dhibiti wanatembea kama ndume ambazo zimechoka, twende kazi, tembea. Takamwa referee anasema turushe. Kazi balisha mtabendi kwa kina nambari 12 mgongoni. John chenga kwanza, kubali kwenda chini, mtu anapigwa kiatu hapo, kubali kwenda chini. Ifa iko sawa, naam, hata imepita. Sikiza ikabu anapiga moja pale, goalkeeper huyu control pale YouTube Transfer Sports Central, pale Facebook Kenya Secondary School Sports Association, pale Face official page unapata mtu anapiga moja pale. Alikuwa ametokeza vizuri mshambuliaji. Chenga kwanza nambari 10 Collins Kati, Collins Kati pana pasi, piga piga potelea pote, goalkeeper huyu Felix. Ilikuwa shambulio timu hii ya Shanerema. Sikize ikabu, piga moja pale. Wapi? Katikati mwa mdora wa uwanja. Wanahakikisha kwamba kitu kinakwenda vizuri. Niletee kona. Sikiza kona pale, piga moja pale. Tumia kichwa. Anaondoa pale. Moja pale. Golazo. Golazo, golazo. Kwake Maxwell Wamalwa. Wamalwa. Kelly, Kelly, Kati, Kati, anawacha na jaza nje. Piga wapi? Ananyang'anywa kwa rahisi. Kati, Kati na mpira. Pena pasi. Max anakosa nafasi. Mungu, kazi safi kabisa. Agoro sare, sufuri. Vijana hawa, Washanerema, moja. Sakamana, Pekechana, Sukumana. Nipe nikupe, mtoto mjomba na washangazi ya gosa. Pene kazi. Hesabu mviringo katikati ya uwanja, vuka msambao ule, wanasema ama referee anasema madhambi. Gula kushoto, gula kazi, Pekecha mengenya, Pekechua chekecha, anakuja vizuri, piga chokoa miga, naam. Aya, kuja nani? Shanerema, makinika Shanerema, hesabu hapa, inapigwa nje. Mikiki ya mbali inapea jezi nambari 8, piga panga, bado panga, bado panga, wanakosa bado. Chukua nani? Chukua wanafuatwa Agoro sare. Bado Agoro sare. Pekecha, chekecha. Ndio nacho hapa. Pega! Atore pega choma. Na bao. Naam. Uko na wasiwasi sana, wanasema mwenye pesa yuko na stress sana kushinda mwenye ana pesa. Kushinda maskini. Pigwa bao hapa. Nilikwambia kwamba wanamgongoni. Fabian, Fabian Churchill, moja piga moja pale. Lepo nasema likuwa mechezewa visivyo. Piga moja pale wa Malwa. Hatari, sikiza. Piga moja pale, piga chuma. Nisha tena. Jaza nje. Asi, nambari 15 mgongoni. Nilikana kama ona. Bado, hatari. Hatari Churchill, Churchill. Chenga kuna Churchill, Churchill piana pasi. Kati, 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 kati. Wapi? Lakini bado. Sukumana hapa. Wapi? Kwa kina nambari 2 pale mgongoni. Anapigwa nguvu hapa. Anapigwa nguvu hapa mzee. Shambulizi hatari, hatari, hatari. Cheza! Pata mlinda lango. Pega bado, pega atore, ondolewa. Analeta kuja, analeta mwenyewe, inaletwa bado, kichwa anakwenda nani sasa? Jezi nambari 2 Franco anapega, chukua mlinda lango.